Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwa tafakari yetu siku ya leo. Tafakari hii ni Alhamisi Kuu kwa mwaka huu wa 2026. Tumekuwa kwa kipindi cha siku 40, tunaendelea na kipindi cha Kwaresma, kutenda matendo yale makubwa, hasa matatu yale, nguzo tatu muhimu za Kwaresma: sala, kufunga na kutoa sadaka, hasa kwa wahitaji wetu. Safari hiyo imedumu na sasa tunafikia kilele chake, na kimsingi ndiyo mwisho sasa wa safari ya Kwaresma. Niseme kwamba kwa siku ya leo tunaingia katika maadhimisho makubwa sana na ya neema nyingi katika maisha yetu sisi wa Kristo. Maadhimisho haya ya Alhamisi Kuu yanatuingiza katika kipindi muhimu katika maisha yetu kama wafuasi wa Bwana. Na hapa tunaongelea siku ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, tunapokumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, mateso, kifo na cha Bwana wetu Yesu Kristo, na usiku wa Jumamosi Kuu kuelekea Jumapili ya Pasaka, tunapoadhimisha ule ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hizi siku tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, zinaunda zile siku tatu muhimu tunazoita Triduum Takatifu. Triduum Kilatini maana yake tatu, zile siku tatu takatifu kabisa, moyo tuseme wa mwaka mzima wa kiliturujia. Safari yetu ya Kwaresma ya siku 40 tuliyotembea kwa toba, sala na matendo ya huruma, kama nilivyogusia, imefikia kilele chake. Tulianza kwa majivu tukikumbushwa udhaifu wetu. Sasa tunaalikwa kuingia katika fumbo la upendo mkuu wa Kristo. Kuanzia leo hatuangalii tena maandalizi, bali tunaingia ndani ya tukio lenyewe la wokovu wetu. Kumbe katika siku hizi tatu kanisa halisimulii tu historia, linaishi upya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Twende moja kwa moja kwenye masomo yanayotuongoza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 8 na aya ya 11 mpaka ya 14. Nikualike usome somo hili tena kwa tafakari, kuingia kabisa, na hivyo ukiongeza na tafakari hii utanufaika zaidi. Katika somo hili tunaona jinsi Mungu alivyoongoza Wayahudi kutoka utumwani Misri. Mwanakondoo aliyechinjwa, damu yake ikapakwa kwenye milango, na walila nyama ile kwa maandalizi na maagizo, kama ambavyo mengine madogo madogo kama tunavyosoma katika somo hili. Sasa Mungu aliagiza Wayahudi kula huyu mwanakondoo wa Pasaka kabla ya kuanza safari yao ya kutoka Misri utumwani. Tukio hili ni fumbo la ukombozi wa Mungu linalotufundisha mambo muhimu mimi na wewe katika safari yetu ya hapa duniani. Tunajifunza nini kutokana na somo hili, wapendwa katika Kristo? Kitu cha kwanza, chakula cha kiroho ni lazima kabla ya safari ya wokovu. Sisi tunatafuta wokovu, tupo safarini, lakini vile vile tunaanza safari mpya kila siku ya maisha yetu. Tunapoanza siku, mimi naweza nikasema tuko safarini kila siku. Wayahudi hawakuanza safari hivi hivi, walikula Pasaka kwanza, walikula ule mlo kadiri walivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Hii inatufundisha kwamba maisha yetu ya Kikristo ni safari ya kutoka dhambi na utumwa kwenda uhuru na neema. Walipokula ule mlo, ndio wakafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, wakatoka katika utumwa mpaka ile miaka 40 wakiwa jangwani, lakini mwishowe wakawa huru. Kumbe na sisi maisha yetu ambayo ni safari kila siku kuelekea wokovu
kawaida ni maisha ya dhambi, tunamkosea Mwenyezi Mungu hapa na pale, lakini wakati mwingine tunatenda mema kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado hatujakamilika, tunaelekea ile nchi na sisi ya ahadi. Kumbe wapendwa katika Kristo, kabla ya kuanza mapambano ya kiroho haya tunayoyafanya au kufanya maamuzi makubwa, tunahitaji chakula cha kiroho katika maisha yetu, na kimsingi huo mlo ulikuja kuashiria kitu kikubwa kabisa huko mbeleni, Ekaristi Takatifu. Na hii Ekaristi Takatifu tunampokea Kristo ambaye sasa sio mwanakondoo aliyechinjwa kama hilo agano la kale wa Yahudi, bali ni mwanakondoo aliye mwana wa Mungu. Kama Waisraeli hawaangekula Pasaka, ule mlo, safari yao ingekuwa hatari na isiyokuwa na mwelekeo. Vivyo hivyo, bila sakramenti, safari yetu ya kiroho inaweza kudanganyika au kushindwa. Tunapokaribia mafanikio makuu, tusahau kujitakatifuza kiroho kupitia sala zetu, neno la Mungu na Ekaristi Takatifu. Inawezekana pengine tukawa hatuyashiriki haya pengine kama inavyotakikana, na tukajiona tuna mafanikio makubwa kwa macho ya kibinadamu, lakini hapa tunakuwa tunajidanganya. Sisemi kwamba mafanikio hapa duniani mabaya, ni mazuri, kila mtu anapenda mafanikio hapa duniani, lakini hayo mafanikio yawe na Mwenyezi Mungu, tuwe tumejishikamanisha na Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine cha pili tunachojifunza ni utayari wa kuondoka mara moja. Maelekezo ya Mungu kwa Wayahudi yaliashiria utayari wa haraka. Kwanza chakula wakile haraka, na baada ya hapo mikanda yao ilikuwa imejifunga, viatu miguuni na fimbo mkononi. Waliacha haraka Misri wakaondoka, alama ya kuachana na utumwa na dhambi. Kwetu sisi leo tunapaswa kuwa tayari kuachana na dhambi na mambo yanayotuondolea uhuru wetu. Tunapokuwa na dhambi tunakuwa tuko watumwa, kama wale Waisraeli walivyokuwa utumwani Misri. Kumbe tuwe tayari, tusiahirishe toba kama tulivyokuwa tunasisitiza kipindi cha Kwaresma. Ningesema Kwaresma iendelee kimsingi. Neema inapoisha hatupaswi kuiachia. Hapana, kuiachia maana yake kuendelea kubaki katika dhambi. Tuachane na dhambi, tutoke utumwani. Safari ya wokovu ni mchakato wa mara kwa mara na sio wa kusita na kurudi nyuma. Na hivi pengine nikuulize, je, kuna dhambi au tamaa zinazokushikilia miguu yako ili usifanye safari ya neema, ili usitoke Misri? Usipende kubaki Misri. Kama kuna dhambi na kusumbua mpaka dakika hii, hapana, pambana, sherekea Pasaka hii vizuri. Lakini kitu kingine cha tatu, ushirikiano na Mungu katika kila hatua. Wale Waisraeli walishirikiana na Mungu katika hatua, hasa kwenye mlo ule wa usiku ule kabla ya kuondoka. Kwa maelekezo yote waliyafuata vizuri na wakaweza kuondoka. Na sisi katika maisha yetu tumtii Mwenyezi Mungu, tufuate maagizo ya Mungu, maelekezo ya kanisa, mafundisho mbalimbali, na hivyo yote haya yatusaidie katika maisha yetu. Katika somo la pili ambalo linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya 23 mpaka 26, na yenyewe ni kuombe usome, ni somo fupi. Tunaona jinsi Yesu alivyoanzisha Ekaristi Takatifu wakati wa karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Paulo anatoa maelezo pale. Anasema, Yesu alisema kwamba huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu, na yote haya yafanyike kwa ukumbusho wangu. Maana yake ukumbusho wa Bwana wetu Yesu Kristo.
kitu ambacho tunakifanya kila misa tunaposhiriki misa takatifu. Kuanzishwa kwa sakramenti ya upadrisho pamoja na hii sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tumesikia alichukua mwili, akachukua na damu, akasema fanyeni haya kwa ukumbusho wangu. Haya maneno fanyeni hivi yalibadilisha kila kitu, na ndipo umuhimu wa sakramenti ya upadrisho na asili yake pamoja na Ekaristi Takatifu tunaviona hapa. Fanyeni hivi, do this, fanya. Anawapa mamlaka ni kama wale mitume aliwapa, sio ni kama aliwapa mamlaka kimsingi, lakini wafanye nini? Na misa takatifu pale Ekaristi Takatifu ndio ikawa imeanzishwa hapa kwa maneno ya Kristo mwenyewe. Wakati wa karamu ya mwisho tunapata hii sakramenti mbili kama nilivyogusia, upadrisho na Ekaristi Takatifu. Yesu aliwapa mitume madaraka hayo ya kiroho ili kuendeleza Ekaristi Takatifu. Hii ndiyo asili ya sakramenti ya upadrisho na Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya upadrisho inawaweka watu kiroho katika huduma ya kanisa, sisi mapadre, na huduma hii ina vipengele kadhaa. Kuadhimisha Ekaristi Takatifu, padre katika misa anaadhimisha sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini namba 2, kufundisha neno la Mungu. Padre au askofu anatoa mafundisho ya kiroho akisaidia waamini kuelewa imani yao na kuishi imani yao katika maisha yao ya kila siku. Lakini namba 3, huyo padre anaongoza kanisa kwa upendo na unyenyekevu. Kumbe utume wa padre ni huduma ya upendo, si ya heshima binafsi. Na huduma hii inajumuisha malezi ya waamini kama nilivyosema, yeye mwenyewe kujitakatifuza, kusimamia sakramenti na kutumikia watu wa Mungu kama kiongozi kwa moyo dhati. Na ndiyo maana katekismu ya Kanisa Katoliki namba 1536 na kuendelea inasisitiza kwamba upadrisho ni sakramenti ya huduma, si ya heshima binafsi. Na ndiyo maana hapa napenda kutumia nafasi hii kwa siku hii tunapokumbuka hii sakramenti mbili ambazo zina mahusiano ya karibu na ya moja kwa moja, upadrisho na Ekaristi Takatifu. Mtuombee sisi mapadre wenu tuweze kufanya makuu haya ya Bwana kwa upendo mkubwa, unyenyekevu, kujitolea na si kwa heshima binafsi au kwa maslahi binafsi. Kumbe siku ya leo na waombeni, mtuombee sisi mapadre wenu. Lakini kingine pia, misa takatifu hii Ekaristi Takatifu ambayo tunaishiriki mara kwa mara, kwa wengine kila siku, kwa wengine labda mara chache, kutegemea na huduma inayotolewa. Ni waombe kitu kimoja, hasa wale ambao tunashiriki mara kwa mara, uwe padre, uwe mtawa, uwe muumini, tusifanye vitu hivi kama desturi. Tunapofanya kama desturi, wakati mwingine hatuingii ndani na hatuzami ndani. Padre inaweza ikawa kishawishi ukajikuta na wewe unaadhimisha misa, unasali hata zile sala, pengine tukajikuta hatuingii ndani kabisa, pengine ukajiuliza hivi nimesali sala gani, ukakuta pengine hata huwezi kukumbuka baada ya muda mfupi. Mtuombee tufanye kazi hii vizuri sana, kama Mama Teresa alivyosema kwamba padre adhimisha misa hii kana kwamba ni misa yako ya kwanza, ni misa yako ni misa pekee tu hii, na ni misa ya mwisho. Kwenye nyumba za Mama Teresa ukiingia kwenye sakristia, wale watawa, padre anapojiandaa kuweka mavazi ya ibada ya misa, kumeandikwa hivi: padre, kumbuka kuadhimisha misa hii kama misa ya kwanza, misa hiyo peke yake, na misa ya mwisho kabisa. Sasa fikiria nyie mliopitia upadre, nyie ambao ni mapadre, misa yako ya kwanza ilikuwaje? Ni kitu kikubwa sana, nakuwa ni furaha,
na mambo mengi na hisia nyingi za kiroho na kimwili. Lakini vile vile kumbuka, ingelikuwa ni misa ya mwisho, unaambiwa padri yazimishe, ungeliazimishaje? Na ingelikuwa ndiyo misa pekee, vile vile ungeliazimishaje? Mtuombee sana. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona ni pale katika Injili Yesu alipowaosha mitume wake miguu. Alijishusha sana. Mungu kushuka kumosha mwanadamu mwingine miguu, ni kitu cha kujishusha mno. Tukumbuke Yesu alikuwa ni Mungu na mtu, lakini alijishusha mno. Kama alivyojishusha kuwa mwanadamu, kama aliendelea kujishusha, lakini akitupa mafundisho makubwa. Na katika misa hii ya Alhamisi Kuu, padre atafanya tendo hilo lililofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuwaosha miguu wanaume 12 walioandaliwa. Si swala la kuigiza pale, lakini tunafanya kitu kikubwa tukikumbuka Yesu alichokifanya. Kumbe somo hili linatufundisha pia kuwa upendo wa Kristo hauishii kwa maneno tu, bali lazima ujitokeze kwa mapendo. Yesu alionyesha mfano wa kipekee aliposhuka chini na kuosha miguu ya wanafunzi wake, akionyesha kwamba kila mtu anapendwa na Mungu bila kujali hadhi yake. Na tunaitwa kushirikisha upendo huu katika familia zetu, kupendana kwa dhati, majirani zetu, kupendana, kushirikiana na jamii kwa ujumla, kwani upendo unaojitokeza ni ishara ya wokovu tunaoshirikiana nao kila siku. Kumbe kiongozi yoyote, mimi na wewe kama waamini, tukiachia nafasi tunazoweza kuwa nazo ndani ya kanisa au katika jamii, ni mfano wa kuwa watumishi. Yesu alionyesha kuwa kiongozi wa kweli hajitukuzi kwa hadhi yake kama Mungu, bali anatoa huduma kwa wengine. Kumbe kwako wewe kama Mkristo wa leo, hili ni funzo kwa wale wote ambao ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaojiita wa Kristo. Tuwatumikie wengine na tupendane kwa moyo wa dhati. Na huu utumishi wetu, nakumbuka kati ya zawadi nilizozipata, alikuwepo mzee mmoja nilipoenda kuadhimisha misa ya shukrani nyumbani, alinipa kwa mwandiko mzuri. Wale wazee wa zamani walijua kuandika kwa mkono wake na kalamu ya wino, akaandika hivi kwa karatasi ngumu, akaandika kwamba upadre ni uongozi na ni uongozi wa kutumikia watu. Nakumbuka sana maneno hayo, yaliniingia. Ni moja ya zawadi kubwa ninazozikumbuka. Kumbe tuwatumikie watu kiroho pamoja na kimwili vizuri, tushirikiane kwa pamoja. Kumbe mpendwa ndugu yangu katika Kristo, pengine bila kusema maneno mengi kwa siku ya leo, ni kuombe tuzidi kuombeana. Tulivyojiandaa siku 40 tuhitimishe kwa hizi siku 3 sasa zinazokuja, na tuziazimishe vizuri. Na tunasema kwamba Kwaresima imefikia kilele chake Alhamisi Kuu, lakini si kwamba sasa tuanze maisha sasa kule tulikokuwa kabla ya Kwaresima. Yale mambo uliyojikatalia ukasema naanza upya maisha safi mbele ya Mungu, endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, uwe mtu mwadilifu, mtii na msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu, wewe mwanakondoo uliyechinjwa kwa ajili ya wokovu wetu, wewe mkate wa uzima uliyejitoa kuwa chakula chetu, wewe Bwana uliyeinama na kuosha miguu ya wanafunzi wako, tufundishe kupenda kama wewe unavyotupenda. Tufundishe kujitoa bila kuhesabu gharama. Tufundishe kutumikia bila kutafuta sifa. Ekaristi tunayoipokea, tunakuomba Bwana itubadilishe mioyo yetu, na huduma tunayotoa iwe ushuhuda wa upendo wako ulimwenguni.
E Bwana, tufanye kanisa lako liwe meza ya upendo na shule ya unyenyekevu, na kutakia maadhimisho mema mazuri yanayokuja Ijumaa Kuu na Pasaka, na Bwana azidi kuwa nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 11 jioni, na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.